بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اليوم نجري سيمتاتو يا فضيلة نزيباتا كمولا سبحانه وتعالى كتوكيا ملايكا كتك بعضيا بتندوفيتو بزوري بتندوفيتو فيه مهيبي ملايكا هتوانبيا دوا ويبو ديوتو تتاجا jambo la sita nalo ni inda taalimi nasi lkheir, katika kuwafundisha watu, kuwaelimisha watu mambo ya kheri. Imekuja katika hadithi ya Imamu Tirmidhi katika sunan zake kutokana na Abi Umama anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qal inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. لما أنا يا حديثي كما متومي صلى الله عليه وسلم مسيما إن الله وملائكته حقيقة الله وملائكة واكي وأهل السماوات والأرض نا أهل السماوات ومنقوننا أرض حتى النملة مبكى حتى الوشنقو في جحرها كتك تندوياك كتك شمولاك وحتى الحوت نحتك حتى السماك ولكوى بحرين ليصلون على معلم الناس الخير هاوتهم صريا نكومون بيا يولي أنباي أنا أفندي شواتو من بيا خيري كيبو هابا تنبات فايدة كما ملايكة ونتوم بيا سيسي anatuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindipo ukiwa wewe mwenye kupenda kuwafunza watu mambo ya kheri. Na jambo hili linatupeleka katika hadithi nyingine ya Abu Umama Al-Bahili anasema dhukira li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan, pametajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wawili, ahaduhuma abid wal akharu alim, wa mwanzo akiwa ni mwenye kuabudu sana na pili ni mwenye ilmu anaonufaisha watu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhlu al alim ala al abid, fadhila nazipata yule muallim mwenye ilmu ambayo anaitoa elimu yake akafaidisha watu. Huyu fadhila za huyo alim ukilinganisha na abid mwenye kuabudu sana, kafadhli ala adnakum, mfano wake kama fadhila nazozipata mimi kukusomesheni elimu yote na kukuvuteni katika hidaya ya Mwenyezi Mungu na nyinyi mkanifata, basi thawabu zangu, fadhila zangu mimi linganisha na we kati yenu yule aliyekuwa katika hali ya chini kabisa ya kupata thawabu. Basi hii ndio hali ya mwenye kutoa ilmu yake na kuwapa watu ukilinganisha na mwenye kufanya ibada ya kila aina wakati wote kwenye ibada, basi fadhila za mwenye ilmu ni kubwa sana. Waladhina utul ilma, walipua ilmu, wana darajat kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata tunaipata maana walulama warathatu al-anbiya, maulama ndio wenye kurithi mitume, kazi za mitume za kuwalingania watu na kuwafundisha watu mambo ya kheri na kuwaonya watu. Kwa hivyo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, fadhlu al-alim ala al-abid kafadhli ala adnakum, fadhli ya mwenye ilmu mbele ya mwenye kuabudu, mfano wake kama mimi na yule mwenye thawabu za hali ya chini kabisa kati yenu, tofauti kubwa sana baina sama wal ard. Naam. Halafu kisha akasema, thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal aradhina hatta an-namla fi juhriha wa hatta al-hut la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Akasema tena kwamba Mwenyezi Mungu na malaika na ahli samawati waliokuwa kwa mbinguni na katika ardhi, hata mdudu chungu katika shimo lake, hata samaki baharini
katika maji, hao wote bila shaka la yusaluna ala muallimi nasi khair. Naam, anawafundisha wanamsalia na kumwombea maghfira na rehma yule mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri. Na hapa anakusudia alim, amil, muallim, yud'a kabiran fi malakuti samawat, kama alivyosema Alfudhail ibn Iyadh, anasema alim, mwenye ilmu, lakini amil, akayefanyia kazi ilmu yake kwa kufanya ibada za vitendo, yale anaoamrishwa anatekeleza, halafu akawa anaalimisha watu, huyu anaitwa ni mkubwa sana. Yud'a kabira fi malakuti samawati, katika ufalme wa Allah mbinguni huko. Naam, na kwa hivyo tukinukulu maneno aliyosema Ibnul Qayyim, amesema lama kana taalimuhu linnasi alkhair sababan linajatihim wa saadatihim, ilivyokuwa huyu mwenye kufundisha watu kwa ilmu yake, kule kuwafundisha watu kwake mambo ya kheri imekuwa sababu ya kuongoka wale na kuokoka na kuwa katika furaha. Jazahu Allahu min jinsi amalihi, basi Mwenyezi Mungu umpa jaza yake kutokana na amali ile, na yeye anapata kuongoka, na yeye anapata kuokoka, na yeye anapata furaha ya kupata ajiri kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo jaza yake inakuwa kubwa. Bi an ja'ala alayhi salatuhu wa salatul malaikata, na pia kwa kumjalia Allah sala zake, ja'ala alayhi salatuhu, sala yake, wa salatul malaika, na sala za malaika, na dua za malaika, wa ahli al-ardh, na vilivyokuwepo kwenye ardhi vyote, ma yakunu sababan linajatihi wa saadati wa falahi, haya yote yanakuwa ni sababu kwa huyu mwenye ilmu naye pia kuokoka na kuwa katika furaha na kufaulu pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi aliyoelezea Abu Umama al-Bahili kutokana na yale aliyopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuonyesha namna gani wenye ilmu wanapokuwa katika daraja kubwa sana, daraja kubwa sana. Na kama tulivyosema kwamba maulamaa ni warathatul anbiya, maulamaa ni wenye kurithi kazi za mitume, kwa hiyo bila shaka thawabu zao ambao kama ilivyokuja walladhina utul ilma darajat, kama ilivyokuja katika sehemu ya aya, na wale waliopewa ilmu wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu huko. Na kwa hivyo hii ndiyo position, hii ndiyo pahala ambapo wanapokuwa mwenye ilmu mbele ya watu wote, kwamba anakuwa na cheo kikubwa. Ni sharaf kwa mwenye ilmu basi awe na ikhlas, afanye kila kitu kwa ajili ya Allah, aondoe kiburi na majivuno na kujiona. Wallahu a'lam.